muherwa nevise byange okurera bro bumonyi owanwendele okurula mlukongo lwefwe okurula madala kefwe nokurula mngangara ya Western Nyota TV kukalanga kuri Amakeni ambi mlor muherwa Amakeni kariya kabanike horehe muchimbeka chikabuhane echa mumbo ni chiribusia Vihiga Kakamega Trans Nzoia nende Bungoma kumera nese Prisca Achuki onyola yori na piu stangausi Ninjaka nende Amakeni kabanike horehe mumbeka ya Bungoma abamenyi okurula mudukongo olwa bwema basabere serikali mbwe imedo huba honyera ohuringala amahu akesitima akabanike horehe mungira ira kwanisi wenwa wala bari nende obunyorefu ama amarokaria akosa wa serikali mbwe iringare obula muwawe alla nende obula muwabana bawe hakuringale kanokosi nikarerwa ohurula mumbeka ya Bungoma. Gari ilikuja ikakwama hapa, wakakuja kuifuta alafu ikakonga post ya hapa, na tumeona kuanzia hiyo siku watu wa Kenya Power walikuja wakaunganisha hapa vitu ambayo iko risk sana. Kama mimi mkaaji wa Bwema nataka kulalamika hivi. Sisi hataki tupoteze watoto wetu kwa uhai ama sisi watu wakupe wenyewe. Hata tukiona hii vitu ni karibu sana. Sisi saa hii stima ndiyo inaunganisha kila Mkenya. Stima yote huko nyuma hakuna. Stima yote huko hakuna. Kwa sababu ya hapa tu. So tulikuwa tunawaomba kama kuna uwezekano kama kazi imekuwa kwao mingi, wapo wanaweza peana kandarasi kwa kampuni zingine zikakuja zikatusimamia. Furthermore, hii ni highway. Venye tulikuwa tunafikiria highway haiwezi kukwamisha vitu. Na kila kitu hapa ndio highway na ndio main mpaka kuingia ndani. Sasa kuanzia hapa karibu kilomita 4 Kisumu ndio wametengeneza hapa, lakini Bungoma tuna problem pale ya emergency. Hata kuna wakati mmoja mimi mwenyewe nilienda kwa mkubwa wa mwenye anasimamia emergency, akasema kwa vile nilipomwambia alichukua only 1 hour wamefika hapa. Sasa tunauliza, je, sisi ambayo tuko na namba ya emergency tukipiga simu hao wanatudanganya na sisi ni wateja wao, ni kwa nini hawatufanyie hiyo kazi? Kwa nini hawezi kupeana stima kwa hii watu wote? Watu huku nyuma about 10 kilometers hawana stima nyuma. Na it is very, kwa sababu wakati mtu anakufa, wakati walikuwa hapa, unajua walikuwa wanauliza tu, wale walikuja walikuwa watu wawili ambao wako common kwa emergency, walikuwa wanauliza ati mtu amekufa, ati hapana. Sasa hiyo sio kitu shida kwa watu. Sasa kuanzia hapa karibu kilomita 4 hakuna stima. Sasa maisha hapa imekuwa magumu kabisa. Mimi sina mengi, lakini tunaomba kama wamefika mahali wamekwama, wanaweza tuunganisha na wanaweza unganisha contract kwa ingine. Hili ndio muherwa owengangara ya Western Nyota TV nusisi muhanu kuribana kwalolanga kuri wari chinginende ebina ohurula muchingongo chefwe nuko bina bino bilango mbwe esi na muko sina silango mbwe sina mpaka sinabanende avemeresi no usanga fubwange omulori muherwa omuraga osisi mboha okurerera buro uruki onyono boloro uruki bwe baraza bwe bina ohurula mumbeka ya Bungoma olwarero kudahuri ngara oburuki obwesi na amuburuki obwe mima oburuki obwe nono iria ya abatachoni ama baria abatachoni mboburuki bwabwe wariburi hakurekeresie nukuringale bo oburuki bwabatachoni wariburiye obuhonyere ewe muraga wabera kokene no sisimba hakurekeresie munguchufu Murengeri wengangara Western Nyota khubere yanonende kanzo ya basakhulu abatachoni bakhachakula na khandi bakherese obwami chairman wa bomia omusahuli chuma na khwanyanga khurula basakhulu bano ekamati ino ikholanga shino batachoni na bulano shughuli ni benda maana shina khu abana abatachoni nende abaluwa nende obwami wa batachoni musakhulu maybe wala khubara amera kako lafu khuweresetsa maana yesherehe ino bulano. Asante. Asante. Isibari Steven Murumba ndalo ya bulano yibere yokhwa okuchukha omwami wokhwa robola okulinda batachoni amafura khumurwembo uno niyo omwami bulano ulalinda namaula bakiongozi wabatachoni bosi East Africa dino no khwekesyambo indalo yokhumuchukha amafura khumurwe okwekesyanga Samuel
yachawa jesi okuchoka Daudi amafura kumurwe mbobulano niyo mwami wa Israeli nefwese kwalondo mfamu nukwenoko omundu bachakule kumwika byanga kundebe mala kumwamalako manako achaka kule kazi. Asante. Na labda kiongozi wenyuna maybe mwalamwelesa anga masharti shina ko lwala bukulanga bwami mwalamwelesa masharti shina ko amalaka ko kumwere amamalaka ko bamua kaberembo akura abantu akaona abantu mu atalanisha abantu ta, lakini alete watu wote watachoni pamoja kama kuku inapolalia watoto. Aongee na kila mtu na aongee na kila mtu kwa njia iliyo safi, si kutukana mtu, si kuvutusi mtu, si kufanya nini, lakini kuleta watu pamoja na kuongoza watu pamoja na kuonyesha njia ambayo yafaa wafate wakiwa kama pato wadaishi katika nchi. Ndi kabla nzeko kiongozi ndi mwatho kuhurula mwaka kubera ho muba viongozi batachoni mpaka kuweza kwanyola kiongozi muya nende kamati imbya mwala khola muriano warbasakhulu kwa kishombo mwalamba syanga okuno sokuno mulibo ko muntu mulata kano kabere chinkana kani ama ni fikira za watu watachoni watakuso wenyewe abena abo kubere mwima kwefu kwa batachoni bala robuno mundu ato mundu psali utakanga kupakalata pakara yanje kupakalamba kabirikari, lakini uno bamrobo labene khandinga kwa morako ino niesa iniyo kusungambo liro baliyo bulano wabatachoni bamenyera bulano niyo kiongozi ulaongoza abatachoni kusire changa. Asante. Labda kunyore kiongozi undi msaulo la kubwa nafasi hiyo mkamati no alafu nisi levi Marco Mbani mbecha mutachoni injiyo muchika mulianga kwa mchambai ndulanga bundu bari rwandete ni yanjire sana lo mwana uno yekhaleho kusala syo mutachoni national chairman wa mutachoni wakhamuba khama furakake achende mu bandu nali free abenende sirirwa esirirwa siye abenende mumulai akura abantu nachenda manyari niyo mwami wabatachoni injerekha nende injerekha omutachoni wayambuka injerekha nende injerekha omukera kwa kiboro niko kulanga kuri injoya kiboran wako kabakasi, lakini kubera abantu bomundu mulala ne nachende wene kalekana la chenda mu bandu babe nali ino la chenda mu bandu babe nacha Nairobi mbana very professionals bakola achi kazi Nairobi amanyike national chairman wa mutachoni ubere wene esirirwa nanu wakabo mundu wesirirwa wo mundu la chakara khameno wole kesio wala mumoni tawe wakabo mundu sasa woli yali lulwe nomba oliyali lulwe mutachoni. Kwa hivyo umutacho zala chakuya maholi kholi os okhwikholekha nikola burire ku chairman uno ta ndirikala kirano kumwikhasia okhumuzunga khuru mukasa kuno kukure wikhale na kobulai ezifumbi syare khala khosino ne chef service ya khale ne khandi khune de party papa weni wakhaba omwami khane omukasa kuchenda ko kalo khamungo mwene ariya bandu ariya basie ariya bana babe abasungeli khuwa khulomwena la lusungari ya khabo mwalimu alalirangari abana babure chikura bulai babura masomo bulai abana bandu bano babenende liriana mutachoni. Kwa hivyo abantu balangwa bari youth abuha bano yekhale nabo achake kubasomya makwa ko mutachoni bulano wakafana ni dictionary yo mutachoni okutabu kukere omwimo ko mutachoni wala bunjereza omundu yesu winyo mutachoni hata wakala bana befarulire ebungume ababukusu wambane nabondi benyali khuwa sasa wakabe dictionary so rebe mutachoni wundi nibela khurebire weta kala kirano kukhikhasia omanyike mukimoni kya bandu niwe taif baraka nako bala rekeresi yange no banyala kurekeza liko lino omutachoni wayambana nikubere kuola kusindizya kusunga bari kingi na buongo wabatachoni ta netia uli kusiri kuola kota nokhola bulai niwe khola cha kupromote kuba netia
sikira elira lino nilye kali elya papa wo difume ichiriro omwami sitati ese niyanjire okuba khamufrakano sendiko nene yekibita ekusunge mukurange ndi yihala namata kukosi kuzifumbi sino wala baho kwaya yata omulo nukuliko kusine asante kumbulirizi maybe no Maria za msahol injaraha batacho ni bari injaraha lugari ndelo andeti iria maybe mahuwa ko uongozi wa Kakamega County wanyala khubora kushinda viongozi uongozi wa buli Kakamega County ndeli kwali kusunga kuri nubo mukona banende kiongozi ala khubunjeresia sababu abantu barulerwanyi kuli abana befa balakoli abanyole abana befaja kusoma mimma kya abantu berwanyi sobela soma mimma solano kya batacho nita diakira kwasunga kuri lefu injere ko kholi wakhanyole olukaza khurla injere khayilo lopungoma kalenya ku khulange wesi abantu bano bakhumanye baru olutacho ndubero hata yisaino ni kombombu kubene ndestabu solutacho kwandike esindu bari olutacho omundu yesu wonalaka alakayo olutacho kwa hivyo injere khayirya nabukulango buyango bundese khuli patron is a patron uwe wala londra patron mukali khuli engineer sample salota nese khuli deputy uwo na khusayanga kholeche khuikhale khuchake kwandika esitabu syo olutacho khusoma olutacho khulukhola sunganga epipe olutacho elandi kwa ekhuprabana befu asante bali irwanyi hata kendekane babano banga tokita chemwa banga wina beche basome kale kholekanga bulano kana kho ikhole neri ndene na rambo injera kawe fi hata abantu babere bukapra sije kuyone ndibanga chief verse mwenyu banga wina babere bukapra byo belanga bakapra lakini na batajon kwa kuchenda no kusungira kukurera abantu bano mwenye baro mutajon unendo omusala kwa bo mukali kole kamangam ni Patrick Asante khumera bari statiti chuma bakhambe sala syo butajon ese mpango kwanje no kunyola mbo takuso ya habari revived kwa habanende butachon bulkholera abatachon maendeleo khwambasi abatachon alala kwenya khwambasi abatachon alala kala kilasi ne khupira my former babeje mu office kablese asante nandi bakhole kasi ndai iboyengira mu office kwichalala mala kholere kasi alala kwenye butachoni bukhule abatachoni babere Bungoma county yose abatachoni babere mu Kakamega abatachoni babere Trans Nzoia abatachoni babere Busia evo kwenya khurere obutachoni alala kubene ndo bwambani abantu befumanyi obulimi abantu befumanyi amasomo abantu befumanyi mambo ya dread abantu befumanyi ba impress technology yimbia na kwa mkubwa kwa tofauti berenjako kati ya viongozi batachoni onyera khubora shina abana batachoni bose nde buongozi bubo nawe that wakha kiongozi rasmi izizungira abana befa batachoni nandi kwichalala khwambane asi wo mwami Alfred Wekesa Sambu khupirawera sandi mbo Alfred wakhurusiale wakhayeta ere yefu yanyola uwamba nubukali sana kwa hivyo umupira sandi ne khuloma khuri abantu bose bali cyanga bana bambane malaba male ikasi zesubiranda abaluya khwambana khwibira ne kachinju khwambane kama ubuluya chinje 18 khwichalala khwambana khwamala khulengere ubina bala khuongosa niba nakhubara khulumira khuri mudabati la khuongosa fuisi khulonde mudabati nakhulumira khuri wetangula lakini khwichalala ngobita ngobuluya na abandu befali mu Luhya unity bakhabamu kwa mundu omurambi awundi kenya khabari kuko na changes kirimo sikira khone ndi kintu kindala sajiri well established sa ali ngolambo kakira bakhola bariyena balangana sabandu batiti sibalangana abandu bengi tawe lakini khumo khoyikire mu juice khulimo khuri khubala la mara kholire kasi ala asante mwanjiro ngara ya Western Nyota ino bana bakhawasa kamati namba komiti mbya ya basakhulu abatachoni arukwa kharula khuwera khu chairman richuma alla nende kamati ye bakhwelezera khuri balatsanga khola makhwa ka batachoni khurula tiyewe yekwe
ese nishibya omyanzi Oriomuno omulori muherwa owengangara ya Western Nyota TV kulio kurera Amakeni kabanka kwireo mumbeka ya Bungoma. Nuwendelea na Amakeni kene kano kuluchukulia bawe changuli ohurula mumbeka ya Bungoma basabire serikali ya kulumbo imede huringala obumenyi imede huringala obula muwa omenyi kulondokana ndi bei eyebindu ohuni nisibwa. Hawe kerese karokosi ni karero ndo bawe changuli ohurula mumbeka ya Bungoma. Nibabola nende ingangara ya Western Nyota Bishop Alex Masika urichamani waberwatsi mtauni yewebye nende Bishop David Waluhu uri chairman waberwatsi mu constituency yewebye ya Mumbo balabolanga bari abakenya balabiranga omyahano mkari okulondakana nende okunina khoibi yefindu. Hapo mrudia Mungu taifa litapona, na taifa likipona uchumi pia utapona. Ukiwa na uchumi wetu ukitembea vizuri, hata taifa na watu tutakuwa na furaha. Tunapoangalia uchumi, mkate umepanda, sukari imepanda, masiwa imepanda, kila kitu kinaenda kikisonga juu. Tuombe Mungu vile nchi hii itakavyorejeshwa. Mungu anasema ya kwamba tukimuomba na tukimtegemea ataweza kuleta uponyaji katika taifa. Mimi sitaki kumlaumu mtu yoyote, bali nataka kusema tu tumrudie Mungu, tuache dhambi, tufuate njia ya Mungu vile Mungu anavyosema, especially siku ya Pasaka. Tumrudie Mungu. Kenya hii ni yetu, tuombee viongozi, lakini wajaribu kufikiria ya kwamba Wakenya hawako kwa kiwango kimoja na wao. Viongozi wa Kenya wajui kwamba hao walirithi mali ya wazazi wao. Wakati wazazi wetu walikuwa wachinga, hao walikuwa wanarithi mali, wananyakua mali ya nchi hii. Na kwa sababu ya hiyo hao wana mali, Wakenya wengine wanaishi katika hali ya shida, na kila asubuhi ujao wanaongeza bei ya vitu. Sasa Mkenya wa kawaida, Mkenya wa chini hapati kuishi maisha katika nchi hii. Wamekuwa kwa vilio. Ninaomba Wakenya waombee nchi hii ili Mungu atusaidie uchumi wa nchi hii ikapate kuimarika. Vitu vinapanda, hawatupatie njia ya kurejesha uchumi wa Kenya. Lakini kwa hali ambayo tumepitia, tunaona Kenya inaelekea kwa direction mbaya, kwa sababu vitu katika nchi hii vimepanda. Magonjwa ya corona ndio hiyo imesonga wa Kenya. Kila mahali popote unapopita watu wa Kenya wanalia. Na Mungu ametuambia juu ya uongozi. Biblia huwa inatuambia kwamba mtawala mwema akitawala watu hufurahia. Na naamini ya kwamba muda ambao umepaki wa President Uhuru, tunamuombea Mungu amsaidie ili watu wafurahi katika nchi hii. Handi viongozi bano bature bana siasa nibo wala bari nibo bachire corona ni tasha mkenya baada yo khola emkhungano cha BBI. Hii magonjwa hii phase 3 imeletwa na hawa viongozi. Wengine wanakimbia na BBI, wengine wanakimbia kwa matanga, wanaenda na vikundi vyao na pesa. Sasa imetuletea shida. Okulondakana nende abasomi barenyanga abebusi okuba karibu nende abana babo nibafungire eskulu. Wazazi, kwa sababu watoto wetu wamefanya mitihani, wengine wanarudi nyumbani, wengine wako kwa darasa mbalimbali wako nyumbani na wazazi. Wale watoto ambao Mungu alitupea ni zawadi kutoka kwa Mungu. Jambo lingine ni ya kwamba wakati ni msimu wa wanafunzi pia wamerudi manyumbani. Naomba tu ya kwamba Mungu aliyewalinda wakati ule, tena huyo Mungu arudi awalinde, kwa sababu wasikiachilie, kwa sababu colleges tunaona zinafungwa tena, shule zimefungwa, watoto wamefanya mtihani. Naomba tu watoto, hasa watoto wetu wasichana, mchitunze wakati huu, ili wakati tena shule zitafunguliwa muwe mko salama. Nepotra ngangara ya Western Nyota ohuna mtauni yewebye esie nishibya omyanzi. Kwendelea nafu Amakeni karia kabanka kwao umumbeka ya Bungoma.
Nukuendelea na Amakeni kenekano Bishop Emmanuel Wahunguria ohurula muwodi yesitiho owebuye mumbo na beresania amaresi kebihaya asabere serikali yakulu mboiringare amaresi akavamenyi ohurula muwodi yeneyo. Ahora kerese kana kosi ni karebo mbuchufu nende ongochanguli wefwe Wilson Mianzi. Nabola lwabere naresenyanga amaresi nendo usirishi weshaya wamenyo be wadi yestiho iri mu constituency yewe ya Mumbo. Bishop wekansa ya City Harvest Emmanuel Wahungira alabola ngari Kenya hananga viongozi wa kisiasa wa kishombu abamenyo balanyoranga obusirishi obulai. What we are doing is a supplement to what the government should be doing to her people. Kwa sababu hii mambo ya matibabu ya ajenda ya serikali in fact iko katika pillars ambayo rais anataka zikaweze kutumika katika nchi yetu ya Kenya. So what we are doing is a supplement of what the government should be doing or is doing. Kusimama na watu, kuwapa matibabu, kuwahudumia ili afya zao zikaweze kuboreka, siwe mzuri. Na kulingana na hiyo, I'm just appealing to our people who are in positions, the politicians, wanasiasa, opinion leaders katika maeneo mbalimbali, wakuwe tuna moyo mzuri na wasaidie watu. Nasungumuza kwa wanasiasa wetu wasikimbilie tu wananchi kuwapa kura ambao ni wagonjwa. Look around, unaweze kuona people are sick, lakini wale watu ambao ni wakilishi wetu hawajui, wanataka tu wao wakaweze kuwapikia kura. Jambo kama hili ambalo linatendeka hivi sasa, kama tumekuwa watu wa roho nzuri, we will not be as a church alone, kwa sababu the state and the church works together. Sisi kama kanisa wote tunawafaa kisiasa, wao pia wangetufaa kiroho. Mission yetu kama huduma ni kwa watu, na nataka nifahamu na niamini ya kwamba Ukristo mzuri. Naye afisa usingere emiruko nende isinyeni mu county ya Bungoma Isaac Araput yetomie ekanisa ya City Harvest kumpango kukhwerasania amaresi nende itsingubo khubamenywa bewadi yestiho nabalari serikali ya county ya Bungoma yaratanga mikakati cha kutosha okhwakisha mbu abamenywa balanyolanga obusirishi obulai. Tunatambua waziwazi ya kwamba matibabu au afya kwa watu wetu ni kitu cha muhimu, na ndipo unapata ya kwamba tumeshughulika kuhakikisha ya kwamba health centers, dispensaries zinajengwa mahali kote Bungoma hii. But you will agree with me that this is a very expensive venture. Kandi aripoti yenyere abamenywa bewebuye okunyola echanjo y'obulware bwa COVID-19 nabo banyore etsingubo nende obusirishi khurula khukanisa ya City Harvest nibetsomya ekanisa yeneyo hasi wa Bishop Emmanuel Wahungira. I think I want to advise today that all of us, particularly the vulnerable people and those that we refer to the frontline workers, tafadhali niende mpate hiyo vaccine.
Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kanisa la City Harvest chini ya Askofu wa Hongila kwa hii program ya medical camp. Haki kwa kweli wamehudumia wakaaji wa Maria, wakaaji wa kijiji chetu cha Kaki Manyestiho Road, kwa maana matibabu imekuwa expensive na most of the people who live around hawawezi kuafford kujitibu. Wameshukuru tena kwa mavazi kwa ajili ya kanisa ambao wamevalisha wakaaji wa hapa. Mungu wa amani akaendelee kuwabariki. Jina yangu ni Evelyn Mali. Mimi nimefurahi sana kwa hii kanisa yetu yenye imeleta hapa matibabu. Watu wengi ni wagonjwa sana. Na tumeshukuru sana hii kanisa. Sisi kama wamama sana ndio tunalemewa sana. Ninatoa shukrani nyingi kwa ajili ya hii kanisa ya City Harvest, kwa maana wameleta hapa matibabu ya bure ambayo tunaona wamefanya kazi kubwa, kwa sababu wamejali aswa wa mama wa Kongo wako hapa wengi sana. Tumeona ambao ni kama walikuwa wameshindwa kufikia matibabu. Neripotera ing'ang'ara ya Western Nyota okhurula esiteho mukonsenzi yewewe ya Mumbo esie nishibya omyanzi. Oriomuno mulori muherwa owe ing'ang'ara ya Western Nyota TV kwenda lanafu Amakeni karia akabanika kwao omumbo omwa Kenya. Nukuringara Amakeni kabanika kwao omumbeka ya Bungoma omulori muherwa wamala kubura hori mako kamangarima okwehoreha obana umenyere ama musialo sosiosi ama muchimba katika bohani echa mumbo. Nukuringala mumbeka ene ino ya Bungoma ama kwa kemangarima kehoreha abana abasirende primary ohurula muward ya Bisihu webuye mumbo baada ya humanda kuhola marebo aka KCP ne omiyaka hulanga kuringo miyaka kwa gundu kuinyao esira ma SA class yawe. Hakurekerse kanokosi nikarira mwichufu nende boba changuli wefue Wilson Mianzi. Abasomi b'eskulu ya primary ya Serende ili muadi ya Msehu mukonsenzi yewewe ya Mumbo waonere lifwa baada ya mabati kesikilasi yabo khustwa nende omuyeka omukali okulondekana nende omulondero omwarimu sinjirange skulu ya neyo Rose Nafla arabolanga rish khorosha nesho shikhorehesa baada ya basomi khurula mklasi. Baada ya mtihani wa KCP ilikuwa tu madakika, alafu tukafanywa na upepo mkali na ikatoa paa za madarasa vile mnavyoviona. Haya madarasa yalikuwa examination classes, 6 of them were examination classes, na tunaomba Mungu kwa sababu alitufunika watoto wakatoka, ndio huo mkasa ukatupata. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu hawa watoto wangekuwa ndani, sasa hatungekuwa tunalia madarasa, tungekuwa tunalia watoto. Hapa kwa shule tuko na watoto wengi zaidi ya 1,000, na haya madarasa ndio yalikuwa yanasaidia watoto wetu kukaa ndani. Sasa hata hatujui tunaanzia wapi, tunaenda wapi. Bado tunaendelea kuomba Ministry of Education, wanasiasa wetu, all politicians na all wishers ambao wanaweza fika hapa. Msisikie kwa umbali, jaribu mfike hapa, alafu mjionee kwa macho yenu majonzi ambayo tuko nayo. Hapa kwetu shule mnapoiona haina miti mingi, hatuna mahali tutakalisha watoto. Madarasa ambayo mnaona yenye imebaki 3 hii iko condemned. Na sasa yenye tulikuwa tunatarajia ndio sasa imeanguka. Na sasa hatuna mahali pa kwa. Umlondero wa chifu we sublocation ya Serende Dina Wekesa alala nende MCA we wadi ya Misihu Milmasungo balabala ngabari omuyaka kuonoko kwinoniye esklasi nikayakhananga tilombwe kabla skulu okufunguka. Kuna upepo mkali sana ambao ulikuja na ukapeperusha madarasa kwa zikiwemo ofisi mbili ya deputy head teacher and the head teacher. Sasa langu tu
Luhya, the community of sublocation, na school management, na watu wote wa eneo hii kwa Kilifi tunapoongoza msaada kutoka kwa wafadhili. Upepo huo umeangusha madarasa 10 vile mwalimu amesema. Ofisi ya mwalimu mkuu na naibu wake pia iliangushwa na upepo. Na ndio sababu siku ya leo tumehuzunika hapa pamoja na wazazi na walimu tukiomba msaada, maana hakuna mwenye tutaweza kukalisha watoto katika environment kama hii. Mazingira haya si mazuri sana. Mnajua ya kwamba watoto wote ambao wanasema hapa wakifungua shule will be state. The children will be traumatized na kutakuwa na kusoma kuzuri. So my appeal to the government ni kwamba, my appeal to leaders of this region, the Minister of Education na viongozi wote wa tabaka mbalimbali, kwamba tushikane mkono, tujue kwamba watoto hao wakifungua shule they have a place to sit and study, they have a place to play around, they have a place to sit there and read their book. Niripotering ngara ya Western Nyota okhurula serende muwadi msehu esianishibya Oria muno mlori muherwa kuendelea nafu umakeni karia akabani kiendelea mumbeka ya Bungoma. Nukuendelea na makeni kenekano baada yofualua esisala esioba chairman wa mukanda okwatakuso Patrick Luchuma aborare barabosi abakusika nende ohuiba esende echia wodiri webuye bukwe banabukurwa hatua. Haburekesa kanakosi ni karerwa mubuchufu. Nabola baada yokufalwa ekutwa yokuba chairman omukanda kwatakuso Patrick Luchuma nangalama alanende kiongozi wa bubuha mukanda kwatakuso walabolanga bali abosi bausi chendo wifu wesende mu constituency yebukwe kahananga babukuribwe hatua indulumu. Mimi kwanza nataka kuambia watu yangu ya kwamba Alfred Wekesa Sambu kama MP wetu amefanya kazi kubwa sana. Alfred amefanya kazi akiwa hajakuwa mbunge, amefanya kazi akikuwa mbunge, lakini akakuwa mkonjwa kidogo, tukaanza kusikia manunuko upande wa CDF. Mimi naomba ya kwamba sisi tupe Sambu nafasi amalize kazi yake vizuri, na haitakuwa kitu mzuri kama tuna makosa kwa CDF. Sisi we condemn corruption. Hatutaki corruption, hatutakaba corruption, lakini mimi najua ya kwamba Sambu ni mtu mmoja ambaye hapendi corruption. Lakini wale watu wameharibu corruption kwa barabara, wale wameharibu corruption kwa mashule, wanaharibu corruption kwa michengo. Nasema Sambu ana auditors wafanye kazi yao, lakini haitakuwa mzuri pia sisi kama raia kuchukua sario kwa mkono yetu kupaka ofisi ya Sambu matope. Lazima tupewe nafasi auditors wafanye kazi yao, kwa maana yuko district accountant, na sisi tumejua cheki ya CDF inasainiwa na watu watatu, haisainiwi na mtu mmoja. Kwa hivyo hii corruption tutakondom, lakini siwezi kusupport wale watu walipeleka youth kudemonstrate ya kwamba Sambu hafanyi kazi vizuri, because wakifreeze hii account watu wetu ndio wataumia, hawatapata pesa webuye, na tutakaa hapa ile ndio release watu mani watu watakuwa kufukuzwa shule nyumbani. So investigation ifanywe tupate ukweli, lakini sisi tunajua Sambu amefanya kazi mzuri katika webuye. Pia nataka nimpongeze our patron mzee wetu ambaye amekuwa pamoja nasi chini ya patron mheshimiwa Sambu. Hata juzi kazi ambayo amefanya kwa afisi yake imekuwa ni kazi ambayo inaonyesha transparent and accountability ambayo chairman wetu ameshuhudia. Hana nende uongozi wa batachoni Luchuma alabolanga ari alamba sia abatachoni bosi nibarimo viongozi borla mukanda kwatakuso. Unaona kwamba constitution ya samani nasema tukutane baada ya miaka 5. Hiyo haiwezekani. Nataka tuwe na mikutano mingi, tuwe na report kutoka kwa auditor, and we need an auditor ambaye anaweza kuandika report na aweke kwa kaseti na watu wasome. Wale watoto wetu ambao wanataka siasa, ukitaka kiti hayamaanishi yule mwingine akitaka ni adui wako. Nyinyi wote ni manduku, tukae pamoja, tuangalie mwelekeo gani tunaenda. Na through hii mwelekeo ya wazee Council of Elders, nafikiri tunaweza kumadvise pale ya kusimama watu 6-10
mtoe watu wawili watatu, tuende nomination, ule atapita, sisi wote tumuunge mkono. Na tukifanya hivyo, na hakikisha ya kwamba kiti kama ya Tongoren tunaweza pata, kiti kama ya Lugari tutapata, bedroom yetu ya Webuye itapatikana. Na hiyo tunatakana tuite mkutano kama professionals, tuongee, tukuje pamoja, isiche ikakupata kabla hatujaungana pamoja. Msaidie watu yetu wasiumie. Wale hawajiwezi wapate basari, watoto wasome. Wale watoto ambao wamepata shida kwa sababu ya corona, tuwasaidie wasitoke shule. La mwisho, watoto wako kwa mitihani, nataka kuchukua hii nafasi niambie watoto wetu wale wanafanya form 4 wafaulu na wawe wanaangalia lengo ya kwenda paka university, kwa sababu saa hizi masomo ndio yanafanya naleta tajiri akule na maskini. Sherehe yokufuala ekutwa Patrick Richuma okuba chairman wekanzo y'abatachoni yatakuso yihoreshe emkuba mwadi ya miu mu konsunzi yewebuye yebukwe nerpotra ingara ya Western Nyota esie nishibya omuyanzi omulori muherwa wendelala nafu kumakeni karia akabanika kwao omumbo omwa Kenya nukwendele na Amakeni kane kano kuri ngala kana Amakeni akabanika kwireo omumbeka ya Bungoma abaraga ohurula mumbeka ya Bungoma baada yo kunyola amasomo ako bujusi okohwania emyanda bagore bari bujusi bwenobo bunabahonyera okuchiririsia obulamu bwabwe ebise bino ebya corona hakurekerese kano kosi nikaera mgwichufu endo changuliwefwe Wilson Mianzi nibabola nende ingara ya Western Nyota baada yokunyola obuchusi bwokulomba emihanda mtsingongo ababuha bana balabolanga bari ekasino elabahonyanga zaidi haswa msimu kuno kubulware bwa corona buliwo na handi bwinonie obuchumi bweshibala. Nimefurahia government yetu ya Japan kuungana na government yetu ya Kenya ili sisi kama vijana tumefaidika kutokana na huu mradi ambao wameleta katika kaunti yetu. Ninashukuru sana pamoja na UNDP kutuleta sisi pamoja kama vijana na tumeweza kufaidika kupitia mradi huu wa kutengeneza barabara. Tumepata ujuzi sisi kama vijana, hata saizi tunaweza tengeneza kitu tunaita cabin, stone pitching. Na serikali kuu ya Japan kwa ushirikiano na serikali yetu ya kitaifa ya Kenya na serikali yetu ya county wamekuja na mradi ambao wametusaidia sisi vijana. Huu mradi ni wa kurekebisha barabara zile ambazo hazingeweza kupitika. Wametusaidia na pia wametupea mafunzo kutumia teknolojia ya Japan. Tunarekebisha barabara kwa kutumia magunia, kwa kutumia majembe, na kupitia kwa hayo wengi wetu tumepata ujuzi na tuko tayari kufanya kazi yoyote ambao tutapewa na kaunti yetu ya Bungoma. Omusinjiri wa mradi kuno Amos Biwot alabolanga ari serikali ya Japan yanzisha mpango kulomba emyanda chiri mtingongo tie kaunti ya Bungoma na tasahari balatanga kwa kishombu emyanda chosi chiri mkaunti ya Bungoma chalabetanga mahali indei. Serikali ya Japan UNDP na kwa hiyo project tumeweza kutengeneza barabara kilomita 2. Part of it tumetumia donor technology. Donor technology is a Japanese technology ambaye maram ama gravel inawekwa kwa kunia. Pia kwa hii project tuliweza kufunza vijana jinsi ya kutengeneza cabions kwa barabara ambayo ilikuwa imekatika mita 100 na kwenda chini ilikuwa mita 5. So ilikuwa sehemu ambayo haikuwa inapitika kwa sababu ilikuwa imekatika. So kwa sasa tumemaliza hiyo project. So tuko hapa Siritamu Hotel kufanya closing workshop ambayo tuna expect county ya Bungoma waweze kutumia mbano ambayo tumetumia kama donor technology kuweza kuajiri vijana waweze kupata ajira, especially hii wakati ya corona. Tuliweza kulipa vijana pesa na wengi wao walikuwa wamepoteza ajira. Wengi walikuwa wanatoka Nairobi, wengine walitoka Mombasa na sehemu zingine wakaweza kurudi nyumbani. So walipata opportunity ya kuweza kufanya kazi
na waliweza kupata pesa kidogo. Ni ripoti ng'ang'ara ya Western Nyota ohurula ekabuchai mu kaunti ya Bungoma esie nishibia umianzi. Oriamuno omulari muherwa kwendelela nafu Amakeni karia kabanika kwireo mumbeka ya Bungoma. Sababu mwemashi kutakufunya kwendelea dekaria akabanika kwireo mumbeka ya Busia alende imbeka ya Kakamega. Orachia retabo. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are Oriamuno omulari muherwa oweng'ang'ara ya Western Nyota TV kwendelela nafu Amakeni karia akabanika kwao mumbo ya Kenya. Kwamala kuringala kara Amakeni akabereka kwireo mumbeka ya Bungoma sababu kuringale karia akabanike horehe mumbeka ya Busia. Nukuchaka nende mahuwa abaraga ohurula mumbeka ya Busia banyore kara masomo akoba honyera okunyola obujusi obuhuhwania echi barabara. Amasomo kano karutumira amabana kwa echi barabara okutumira teknolojia injiaha ibanirerwe ende serikali ya Japan. Hakuringale kanokosi ni karera mbuchufu ende wachanguliwe fue Jobik Ojanji. Akuru ababuha amakumikarano okurula mu bidonyi bye bunge ebyateso kusini ne debutula bamalirishe ameko kabwe nende kudukhana chimba pulo echekesyambu bekesebwe okukacha echibarabara kyo muromu nebehonyera teknolojia injaha okurula mukhanga lya Japan eilero mu county ya Busia nende lisirikali langa mbwekoa kanoko sikechasa olunyuma lwababuha bano abarure modi cha malaba ya akari malaba ya mumbo mu eneo bunge elya teso ya senaswa nende iwodi ya Lugulu okurula musiri nisiri bunge esha butula okubukana ameko kano akabukule imbaka ekinyanga mahumi kabiri akakerere haro baba abataalamu mukukwanya echi barabara okwehonyera erikokoto nende omuromu okulelebwa mu magunia naloma nende abandiki ba Amakeni munanga ya Busia olunyuma lwokuberesya ababuha bano echimba pulo yani certificate echekesya mbu kharyo nabataalamu mu teknolojia yuno injaha manager omuradi kuno omwami Amos Biwot yarumbule mbu obujuzi buno bwanahonya ababuha bano okuwakana. Mafunzo ambayo tunafunza hawa ni jinsi ya kutengeneza barabara kutumia tonneau technology. Tonneau technology ni njia ya kutengeneza barabara kwa kutumia kunia na ni mvuni ambaye imetoka Japan. Na sana sana inatumiwa kwa sehemu ambazo barabara iko na shimo na ama barabara imeenda chini. So tonneau box inatumika kuinua sehemu ya barabara. Natarajia county government of Busia waweze kuendelesha hii mradi kwa kuachiri vijana na pia kupea wa tender through Yakpo ndio vijana waweze kupata ajira. So kwa Busia na Bungoma tumechakua kwa sababu ya mambo ya natural disasters kama flooding ambayo inafanyika huku sehemu za Busia kwa wingi. So ikawa ni sababu kubwa sisi kuchakua Busia na Bungoma. Tuliweza kuchakua Busia kwa sababu kwa hii mradi kuna vitu tatu ambayo tunaangalia. Kitu ya kwanza ni violent extremism na radicalization na kuna pia mambo ya conflicts na natural disasters. So kwa Busia na Bungoma tumechakua kwa sababu ya mambo ya natural disasters kama flooding ambayo inafanyika huku sehemu za Busia kwa wingi. So ikawa ni sababu kubwa sisi kuchakua Busia na Bungoma. Barabara mingi ilikuwa destroyed ama imeharibika kwa sababu ya mvua mingi kutokana na maji ambayo ilikuwa inatiririka kwa wingi. That is na hiyo maji inajisanya kwa sehemu ya barabara. So hiyo barabara iliweza kuharibika. So ikawa ni mzuri sana barabara hizo barabara sikuwe rehabilitated. Ndio maana tumeemploy vijana waweze kufanya hizo barabara ikiwa ni kurepair barabara at the same time employment at the same time ni mafunzo.
ne alubeka wae gavana weli doho lya Busia oliali suspita Odeke Ojamong ye amerembu serikali yae icha kwehonyera ababuha bano amakumikarano okuberesebwa kandarasi nelienya lyokuhwania echibarabara ekyomungongo elikuwa ilinehya asi garama eyokuimbaka echibarabara chiilame buli abundu. Sisi pia kama kaunti tutaweka pesa kwa bajeti yetu kuona ya kwamba hii teknolojia inatumika, kwa sababu tunatumia pesa kidogo sana kutengeneza kilomita moja ya barabara kuliko vile tunafanya saa hizi, na pia barabara inadumu kwa miaka 20 ambapo itatuokolea pesa mingi sana. Hii teknolojia pia ni shughuli nafikiri italeta ajira kwa vijana wetu ambao wamekuwa nyumbani bila kazi yoyote, na sisi kama county government tunasema kwamba pesa mingi katika bajeti yetu ambayo itatumika kutengeneza barabara itaenda kwa labor based, ndiposa vijana wapate ajira na pia wananchi wapate barabara ambazo zinapitika vizuri. Badala kubabuha bano abamalire ameko kano benyere serikali ya Busia okuhusirisya obweyamo bwayo okubaberesya echikandarasi ili banyale okuhwana echibarabara korongola bekesebwe. Hizi skills ambao tumeweza kupata ndio tunaomba gavana wetu wa Busia County aweze kutukumbuka katika upande wa ajira, kwa sababu sasa wale walikuja na mafunzo wametufunza, tumebaki na hiyo elimu, hiyo skills. So tukua tunaomba waweze kutupa kazi ili tuweze kujiendeleza kimaisha. So now that hiyo ujuzi tuko nayo, kazi ndio tunaitaka, na ni vizuri tukiungana pamoja na tufomu kikundi kimoja, itakuwa ni bora zaidi kuliko hata tukifanya sisi huko. Hapo penye tulikuwa tukifanya hii mradi pale na Maderema River, maji yamekuwa yakisumbua sana kwa muda mrefu, lakini tulipokuja pale na watu wako, tulifungua hiyo daraja tukaweka hizo madono. Kwa hivi sasa ukipita pale unafikiria unapita Thika. Mindi pote la ingangarira ya Western Nyota TV okulla mudoho lya Busia nesie John Ojanji. Uriyo muno omulori muherwa kwendelala nafu kumakeni karia kabanika kwao mumbeka ya Busia. Nukwendelea na makeni kene kano abarimi abeisukari ohurula mumbeka ya Busia wabere na usangafu bungi ni bakubirori muno kumuruki Peter Munya ohuinia erilako eridaha amarumbi ekeisukari muhanga ohulipa abarimi abemikachi ama emihonye silingi 1840 kuburi itani eyemikachi hakurekerese kanokosi nikarera mwichufu edewo changuliwe fue Jobik Ojanji. Abalimi b'emikachi okulla mu county ya Busia bakubere oliho ngomono kuwaziri obulimi Peter Munya oluhurusya elilako elienya amarumbi akeisukari muhanga okulunga abalimi b'emikachi silingi 1840 kubuli itani nebemerere nde umunyinginyi w'ekyama ky'abalimi b'emikachi mu county ya Busia omwami Peter Odima mu bulimani nende mwakilishi we ward eya Amukura eya Kari oli yali Moses Ouma alala n'omulimi Stephen Kapitela. Abalimi bano bechomisye hatua ino nibabola mbu ina yeda abalimi b'emikachi abo muhanga lino n'okubanyalira okutiiririsya eyifuni yaabwe ebira mu bulimi bw'emikachi. Abalimi bano katakaryo benyere waziri Peter Munya alala ndi serikali yosi okuira alala ohakikisha mbu elilako lino elusibwe nende waziri Munya liberesebwa oluyali. Abalimi bano kandi benyere waziri Munya okulonderera abakuwa mangi ngakano kari akafunya abalimi b'emikachi akali alala nende abakoli b'obuhala bandi okukulanga emikachi okurula erwanyi welihanga alala n'isukari badala yokukula emikachi nende isukari okurula ku balimi abo mumbeka ky'omuhanga. Namshukuru kwa sababu kulima wa miwa imekuwa na gharama kubwa sana. Gharama ya kukuza miwa imeenda juu sana. Na mara hii tunamshukuru sasa kwa sababu ametukumbuka wakati wa COVID-19 ambapo ataguza mioyo ya watu wengi sana, especially hasa kwa watu wa magharibi. Mkulima yule wa chini sasa anaweza faidika, anaweza nufaika kwa jasho ambayo mkulima anapata kila wakati.
kwa sababu mara mingi umekuta mkulima unapambana, unangoja miwa miezi 14, miezi 17, hata ingine inaenda paka ukipata millers wengine wanachelesha miwa kwa shamba mpaka miezi 23, 24. Lakini sasa venye ukulima miwa tunaona sasa miwa sasa imekuwa tamu kwa sababu watu wengi walikuwa wanaanza kutoka kwa ukulima miwa. Tunampa heko kubwa sana kwa sababu hii ni bei ambayo tulikuwa tunatafuta kwa miaka zote ya kwamba tukaweze kuwepewa na increment ikakue kwa wakulima wa miwa. Wakati alitangaza hii tuliipokea na shukran na tunampigia asante. Cha pili, kuongeza tu bei ya miwa haitoshi, ila ni kufuatilia kama kweli imeongezwa ama, sababu hii tayari ni matangazo tu. Asante sana, na pia sheria sasa hiyo itekelezwe. Unajua mara mingi atataja kuwa miwa tonnage itapanda, lakini sasa hawa millers kutekeleza ndio itakuwa sasa ni ngumu. Kwa hivyo pia naomba Bwana Munya afuatilie sheria na hakikishe kuwa yale announcement yake ya jana ambayo alimeki hakikishe kuwa inafuatwa. Ile tu naomba ni kwamba factories lazima zifuatilie na zilipa wakulima vile wamesema. Isiwe ya kwamba waziri anasema yake, factories zinasema mambo yao. Pia napongeza Bwana Munya kwa kuchukua chairman wangu Bwana Tiang kumweka kwa pricing committee. We believe that now farmers are represented in the pricing committee na kazi itafanyika vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu zile regulations zingine zenye hazijatimizwa, haswa kuregulate transport costs. Hiyo tunaomba pia Bwana Munya azingatie. Tungependa pia serikali kuu ijaribu iangazie mambo ya boda, kuleta sukari kutoka Uganda kwa njia ya kimagendo, ili naye millers wajaribu kupata soko ya nini yao, soko ya sukari yao kwa wakati ufao. The moment sukari itakuja kutoka Uganda ikiwa mingi, hata millers watasafa. So let it be a win-win situation. Mkulima naye apate na mila naye apate. Kama saa hizi kile ambacho nataka asisitize tena ni maneno ya transport. Utapata kilomita 8, less than 10 kilometers. Kuna factories na charge about 1,200 shillings per ton for transport. Hiyo ni very high, na hiyo tunasema hapana, hatutaki, na tunaomba waziri afuatilie hiyo na haweze kukomesha ile scriptlers, watu ambao ni wa millers ambao wanataka kuibia wakulima. Kitu kingine ni watu ambao ni brokers. Brokers saa hizi wanaibia wakulima, wanaenda kwa mashamba na wananunua miwa kwa shilingi 8,000 lori ambayo ni ya tani 12. Sasa yeye ndiye anapeleka kwa factory hiyo miwa, anaenda kula hiyo pesa yote ambayo waziri sasa ameagiza ya kwamba mkulima aweze kulipwa. Na pia mambo ya importation ya miwa tena imeanza kupitia mlango ya Uganda. Pale mlango wetu wa Malaba. Tafadhali Bwana Munya, ile wakati ulisaidia sisi sana na miwa yetu ikakatwa zaidi. Sasa hivi ninavyozungumza, hata ukiangalia nyuma yangu hapa, hii miwa imemaliza miezi 18 na hii miwa inatakani katwe na miezi 14. Lakini sasa importation ya miwa kutoka Uganda imeanza na kulemaza miwa kukatwa hapa. Mimi ripoti ya Ing'ang'arira ya Western Nyota TV okurula mudoho lya Busia na esie John Ojanji. Oriyo muno omulori muherwa kwendelela nafu Amakeni karia kabanika kwao omumbeka ya Busia. Nukwendelea na Amakeni kene kano omulori muherwa baada ya Pasaka onalambe abamenyi bangi okurula muchimbeka chikabuhane boikesi obuheri bwabwe kubamenyi ababani bari mu hali indi amaikabuhano labo kesi obuheri kubare bari mu sibitali bekesi obuheri kubare barema bekesi obuheri kubare abana abaranyala abarenyala ama abana abarehwa. Nukuringala kumahua akobuheri okurula mujela ya Korinda bekesie obuheri kubana abarema okurula mumbeka eneyo ya Busia. Hakulekersekana kosi ni karira mwichufu ende muna mabawefue Jobik Ojanji. So tumekuja kama jela la Korinda kukuja kujumuika pamoja na feeds kusherekea Easter
na jamii ya Favor Awonda ambaye ni mtoto mlemavu, na tulialikwa na Ross, the CEO of Feeds. We partner with Ross with Feeds, psychosocial support kwa wafungwa. We are called upon maybe to help. We donate items. Yeah, we bring up the issue of the children who are disabled differently to the society. Mimi ni Mama Favor na pia nashukuru Mungu. Kitu ya kwanza namshukuru Mungu kwa sababu umbali amenitoa. Umbali nimetoka na Favor mpaka leo hii. Naona mkono wake. Favor alikuja kapigwa na malaria, cerebral malaria. Hii wakati Favor alizaliwa akiwa tu mzuri, akakaa kama watoto wa kawaida. Alipofika mwezi 6 kama anatamba tena, alikuwa very active na ako sharp. Hasa hii wakati akaanza tu kukua mgonjwa kidogo kidogo. Sasa changamoto yenye niko naye na Favor ni jinsi ya kumwacha nyumbani. Hakuna mtu wa kubaki na yeye, na mimi pia nafaa nitoke niende nitafute vile wanaweza kula. Na sasa ninapotoka nakuwa na uzito. Juu hata nikikaa mahali nafikiria penye nimeacha mtoto, hakuna mtu anamshughulikia. Ombi langu ni watu wanisaidie. Sina uwezo. Mimi naomba wazazi wengine wasikuwa wanaficha watoto kama hao, wakuwa wakiwaweka karibu na watu wengine pia. Today we just came to support Feeds and also concern the disability in the country. Juu tunaona most of the disabled children are left out and they are marginalized. They are even not even known they are around. So they also need the psychosocial counseling, they also need the care and the love. So today, being that Favor is among the marginalized and vulnerable group of the disabled, we are really privileged that the mother is also bringing the attention that he is also recognized and is part of the family. And today we just came to make Favor know that there are other people other than the family that can care for him. I'm just encouraging any neighbor, any family that has a disabled children, not to tie them down and to just let them be free and also enjoy the simple freedom that other children are having. For the parents, they should just come out. I know it's not an easy thing in the community because of the stigma and people talking about everything that concerns disability, but we just encourage them to just take the effort and the courage. Tulimchukua Favor kwa sababu tuliweza kupata ripoti ya kwamba kuna mtoto ambaye ako na ulemavu na amekaa kwa nyumba kwa muda mrefu, na tukakuja tukafuatilia, tukaanza kutoa usaidizi wetu kadri ya uwezo wetu, na tukamtambua ya kwamba ni baadhi ya wale watoto ambao wanahitaji msaada katika jamii yetu, na kwa sababu saizi ni wakati wa kupeana, tukamchagua kama mwenzetu ambaye anahitaji kupewa. Napenda kuomba wahisani wengine ambao wanaweza kuwa na ile moyo ya kuweza kusaidia, waweze kutambua wale ambao wako huko kwa communities, waweze kujitolea kuwasaidia. Na pia ningependa kuambia watu ya kwamba wakiwa na shida wajitokeze waweze kuongea, kwa sababu upande wa Favor kama mtu angejitokeza kuongea hatungeweza mtambua, lakini kwa sababu ya kujitokeza kuongea ndio maana sisi kama mashirika tofauti tumekuja hapa ili tuweze kumfikia. Tumeanza na Favor mwezi jana wakati tulitambua shida ambayo ako nayo. So far tumeweza kumpeleka assessment, na saizi bado tunatafuta shule ambayo tunaweza mweka watakapofungua shule. Wito wangu kwa serikali ni kwamba waweze kutembea huku vijijini. Kuna watoto wengi ambao wanaumia huku vijijini, lakini hao madaktari hawajaweza kupenyeza katika zile vijiji. Mfano wake ni Trevor. Wangeweza kupenyeza katika vijiji, basi Trevor angekuwa alishazaidika kitambo. Wakiwa na uwezo wa kusaidia, waweze kutembea mpaka kule mashinani waweze kusaidia watoto, kwa sababu hawa ni jukumu letu sisi kuwasaidia. Na kwa wazazi ambao wako na watoto walemavu, waweze kujipa moyo na waweze kujitokeza kuongea.
na nimefurahia siku ya leo kujiunga na mwenzetu mwanachama wetu Roslyn kukuja kuungana na familia ya Favor ili pia kushare Easter na kuhakikishia familia kwamba hawako peke yao, bali kuna watu wengi wanawajali. Na ombi langu kwa serikali kuu na serikali ya kaunti ni kwamba wajitoe waingie vijijini ili watafute kuna watoto wengi kama hawa ambao wamefichwa kwa manyumba, wamefichwa vijijini, hawapati masomo, wamefika miaka ya kwenda shuleni, hakuna uwezo, wazazi wao hawana uwezo, wengi utapata wazazi ni wajane. Sasa ningependa serikali kupitia kwa departments tofauti wajitolee ili wawasaidie hawa watoto. Uriamuno omlor muherwa kwenderela nafu Amakeni karia kabanika kwao mumbeka ea Busia. Nukuendelea na Amakeni kene kano omukanda okwa bana mahua onyelobolori bana habari Media Council of Kenya okubirira umwemeresi Victor Bwire aborari omukanda kuno kurukupanga amasomo kubana habari kabla ya referendum. Haurekerese kano kosi nende Victor Bwire. Tumesema kwamba likely referenda inakuja, tutakuwa na referendum na Wakenya wanategemea waandishi wa habari waweze kuandika habari kwa njia ambayo itawezesha Wakenya wapige yes or no kulingana na vile tutakuwa tumeelimisha kama waandishi wa habari. Na ile pia itataka waandishi wa habari, manake hii ndio referendum ya pili hapa Kenya. Ya kwanza ilikuwa 2005, hii ni ya pili. Wengine wenyu mlikuwa mjaanza waandishi wa habari. Kwa hivyo itabidi tuanze kufanya mafunzo ya haraka kwa waandishi wa habari ndiposa waweze kureport ile referendum vizuri. Kwa hivyo baraza la vyombo vya habari limepanga katika mwezi huu wa 4 wa 5 kuwa na ile massive training ya waandishi wa habari katika referendum reporting na waandishi mpaka wa Busia, Bungoma, Vihiga na wapi watafaidia. Kwa hivyo mkuwe tayari mkiitwa muatende haya mafunzo na ile skills mtapata katika ile ile trainings muweze kutumia kufanya kazi yenu vizuri na professionally. Na tunaomba tu tuna waandishi muweze ku-exercise caution, avoid mambo ya hate speech, extremism na tujitoe katika story. Mambo ya kujiweka wengine wenyu najua ni activists, ni wale frontline wa waandishi wa wanasiasa fulani. Tukianza kazi yetu tutoe sisi tukue waandishi wa habari, tusiwe wanasiasa. Uriamuno omlor muherwa oingangara ea Western Nyota TV kwendela nafu Amakeni karia akabanika kwire omumbeka ea Busia. Nukusiri humahua akabana mahua ama wanahabari kwenye ruhumanyaho ngo mwemeresi omwami Victor Bwire alima kwa sinako hubola okulondohana nende chanjo ea wanahabari. Ni kanuniko abere hubola kulondohana mahua kenako. Sema ukweli, serikali imekubali kwamba waandishi wa habari watapewa ile priority wakienda. Lakini vile pia umesikia shindano hii vaccination ni voluntary. Hatuwezi kulazimisha waandishi wa habari wa kwenda. Lakini hata ukiona Council of Governors, all governors wamekuwa requested kwamba mwandishi wa habari mwenye atajitokeza kwenda apewe priority. Juzi na jana tumekuwa Kemri, tumepeleka waandishi wa habari wale wamekuwa, hata mimi mwenyewe nimeshachanjwa. Wale ambao wako willing wanachanjwa. Kitu tu ambacho tunaomba waandishi wa habari ni mjitokeze. Waandishi wa habari wanapiga makelele kwa WhatsApp group vile lazima wapewe priority, lakini wakipewa priority hawakwendi, sio? Kwa hivyo pia hii ni jukumu lako kama mwandishi wa habari, wewe ni binadamu. Vaccination is your personal responsibility. Wewe pia usingoje ukakaa kwa nyumba ukasema za tetanus huwa zinaletewa kwa nyumba, mbona ya corona watuletee kwa nyumba. Lazima pia tujipatie changamoto kwamba tutembee, tutafute, tutumie network zetu tuweze kudungwa shindano. Nikusiri muungano kwenoko kwenye ruhumanyaho mbabana mahua ama bana habari barine maonisina okulondohana nende mpangilio okwesia esi bana habari Media Council of Kenya sipangire okurera masomo okulondohana ende mahua ka referendum na kanoniko wabero kubola okulondohana na mahua kenako. Kutakuwa na ile mashindano. Kuna wale upande unaweza huenda tukawa na ule upande wa kupinga na kuna ule upande wa kuweza kuunga mkono ile kura ya maamuzi. Sasa kila mtu mwanahabari akishajua kazi yake, majukumu yake ni wapi na wapi, ili itaweza kuepukana na ile swala ama hali ambayo mwanahabari anajipata matatani pasina kujua ni nini anatakana kuripoti wakati huo. Ni vyema tupate mafunzo kama wanahabari ili itakapofika wakati wa referendum ama kampeni tusiwe wale wanahabari wa kuegemea mirengo. Unapata kwamba wanahabari fulani wameegemea mrengo fulani, mwanasiasa fulani pengine maalika ama mawaita
itakwenda kufanya story, mmekataa kwa sababu ako katika mrengo usiokuwa wenu. Sasa mafunzo haya tunaona itakuwa manufaa sana kwa wanahabari na itatufaidi pakubwa. Naomba kwamba serikali za kaunti kaweze kuitikia ule ujumbe wa baraza la vyombo vya habari nchini kwamba wanahabari pia wakumbukwe katika wakati huu wa corona. Ni ukweli tuko katika hatari, manake wanahabari tunatangamana na viongozi mbalimbali na vile vile tunatangamana na wageni na pia familia zetu. Ni vyema tukijilinda. Orio muno omunoro muherwa kwendelela nafu Amakeni karia kabanika kwao mumbeka Busia. Gandasoma Amakeni ebise byabirabiria kwaringara imbaha bodaboda okurula Teso South yari imbaha yari mwe deputy president yari $1 million ni million no yari nisubwa kubira humwemeresi wawe Mary Emase bodaboda bano bari nende hugoma kulondo hanambwe sibasende chinosi chiabola ama sicho sirisibwa ngula chiari cho sirisibwe. Amahu wakene kesende kano kasichuna emioyo bodaboda aba Teso South nukwenya humanyamba imba hayina chirise irie kanoniko kunyorere okulondohana ama okurula bodaboda veneba hakurekeresi. Sisi tuko tayari mahali popote Mary Emase atakuwa, tutakuwa na yeye umundu. Hatutabembeleza yeye, ni lazima atupee pesa yetu. So tunaomba Mheshimiwa Mary mahali aliko akitusikia sisi viongozi wa Teso South wa bodaboda pamoja na bodaboda wenzetu atupatie hiyo 1 milioni tuweze kujiendeleza na vikundi zetu. Kama mama Mary Emase atatuletea pesa na ajaribu kuita viongozi wetu kupeana 20,000 na kunyamazia ya mambo, sisi wenyewe tutakimbishana na officials wetu kutafuta haki yetu, na hii ni haki yetu, si haki ya mama. Na tunasema hivi ingine kwa wale wachache ambapo wanadhulumiwa na mama Mary Emase kama huyo Mapengo na huyo anaitwa Ajogili wanajaribu kuleta corruption kwa hii 1 milioni, tutakimbishana na hawa moja kwa moja. Sisi kama bodaboda mambo ya Mary Emase tumesema kwa kauli moja hatutasikia, na sijui ataingia wapi kuuza sera yake ya kampeni akikuja kutafuta kura huku mashinane, kwa sababu sisi bodaboda ndio mara mingi tunatumika, na raundi hii tumekataa hiyo maneno, tumekataa kabisa na tumekubaliana na tumekataa. Deputy President alikuja Busia County, akakuja Teso South, akapatia empowerment. Na hiyo empowerment sisi kama bodaboda wa Teso South hatujapata. Hiyo pesa Mary Emase amekula hiyo pesa na individuals, lakini sisi bodaboda hatujapata. Hata viongozi wa bodaboda haijatambuliwa kabisa na Mary Emase. Mary Emase angechukua hiyo pesa alawa pe bodaboda, because tulikuwa tumejipanga kama viongozi wa Teso South wa bodaboda tungepeana pesa kwa grupu zetu ili wajiendeleze. Kwa pamoja walikubaliana. So kufika wakati kupea sisi pesa ikawa ngumu. Sisi hatutaki mambo mengi kusungumuza. Yale ambayo ningependa kusema, Mheshimiwa Mary Emase aliyekuwa mbunge atupee pesa yetu 1 milioni, tugawanye, tupeane vijana stages 48. Kwa hivyo mimi kama mwakilishi akina mama katika hii sekta ya bodaboda, mama alisema kwamba hata kama vijana hawataki maendeleo ataenda na wamama. Kama atapora vijana, wamama atakuaje? Kwa hivyo at least apeana hiyo 1 milioni kwa vijana, ndipo tuone kwamba na wamama atawafanyia nini. Orio muno mlori muherwa kwendelela nafu Amakeni karia kabanika kwao mumbeka Busia. Nukwendelela Amakeni kano abamenyi okurula mubudalangi constituency babeno bunyorefu okulondohana nendo obwemeresi obumuradi okomuchele. Abamenyi bano abosi abarimi babore bari abemeresi bomuradi komuchele sabamenyi hababeimbeka yeneyo nikachakario bari nendo bunyala kuria obohubane chindalo cyabwe. Abamenyi bene bano abola bari abandi babula echindalo echo nenye barimi abomuchele. Hakurekerese kano kosi nikarerwa okurula mumbeka Busia. Sisi kama wakazi tumezungumza na wakilishi wa kutoka NIB na sisi tumependekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, tumesema huu mradi usitishwe, usiendelee. Kuna mitaro ambayo ilikuwa imechimbwa kuelekea katika maboma ya watu na mashamba ya watu. Tumesema hiyo mitaro isimamishwe na waifukie ili isiendelee kupeleka maji, kwa sababu vile tunavyoongea sasa watu wa Meteorological Department wametangaza kwamba siku 7 zijazo tutakuwa na mvua nyingi sana.
So hiyo mitaro kama itaendelea kukaa vile ilivyo, basi watu wetu wataendelea kuathirika zaidi. Tunasema kwamba ndipo huu mradi uendelee, ni lazima watu wa NIB wasikizane na watu wa Lower Nzoia Irrigation Project na Lower Nzoia Dike Management Project ili waweze kutengeza the gate valve pale na Hasiongo na return valve pale na Hasiongo, ndipo waanze huu mradi kuendelea, kwa sababu watakuwa wamejua maji yanaelekea wapi. Lakini kwa sasa wakiendelea, hayo maji yanaendelea kuathiri mashamba ya watu na maboma ya watu, na hiyo ndio hatutaki kusikia, hatutaki kuona. Jambo lingine ni kwamba ndipo mradi wowote uanze, lazima wakazi wa eneo hilo wahusishwe kikamilifu. Tena narudia, wakazi wa eneo hilo wanaohusika wanafaa wahusishwe kikamilifu. Tuko na watu ambao tayari wametoka katika maboma yao ambao hii irrigation project inapita, kama boma la Mzee Siondo hapa karibu tulivo, kwamba huyu mama saa hizi amepewa tu anaishi katika amepewa hifadhi na analipa rent, na hiyo haifai kabisa. Tunaomba serikali ihakikishe kwamba huyu mama, kama huu mradi unaendelea, huyu mama na shamba aweze kulipwa hizo gharama zote, anunue pahali pengine na aweze kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Na kuna wengine wengi, assessment ifanyike. Kuna watu ambao wameathirika wengi katika eneo hili, assessment inataka ifanyike ili waweze kulipwa. Na hii mitaro ambayo inapita, lazima sheria zifuatwe. Land Act 2012 inatupatia nafasi kama wenye mashamba kuhusika kikamilifu, na serikali kama inataka kuchukua kuhakikisha kwamba lazima mtu amelipwa fidia, na ndipo mradi uanze. Lakini mradi huu ulianza kabla hata fidia haijapewa, watu hata wenyewe wakazi wenyewe hawajajulikana ni wakina nani, wenye mashamba ni wakina nani, na mradi ukapita. Basi kwa sasa hatutaki huu mradi uendelee mpaka hayo maswala ambao tunazungumzia yapate kutekelezwa, ndio huu mradi uendelee. Ni vile tunajua ni kwamba over 20,000 acres hapa chini kufika na Hasiongo, na hapa ndio wakazi wengi wa Bunyala, hata wale ambao wanakaa katika milima wote wanategemea hapa, ndio wanalima. So ijapokuwa mtu shamba lake, boma lake haliko hapa, lakini analima hapa chini, na kama hana shamba anakodisha. So hapa ndio palikuwa pamestiri watu wetu kupata chakula. Lakini kwa sasa tangu mwaka jana haya maji ya kutoka kwa irrigation scheme yaathiri mimea yetu, basi watu wako na njaa, na hata mwaka huu inaonekana watu hawatalima kwa sababu ya huu mradi. Vijiji ambao vinaathirika naweza kutaja tu hasa katika hii maeneo, tukiwacha kule sehemu za Ruambwa, tunaweza kuanzia Budunyi, Ihula, Ulwano, Mulua, Ujonjoli, Ulagu. Tukienda huku kwingine tuko na Sikohe, tuko na Mumbira, tuko na Uluhindu, tuko na Igigo. Tukija hapa tuko na Buchiriba, na kando na hapo kuna Nagoba pia kuna maboma. Halafu huko Bulemia maboma ambayo yako chini yameathirika na mashamba. So ni vijiji vingi sana ambavyo vimeathirika, vingine pengine sikuweza kutaja, lakini ni vijiji vingi sana ambavyo vimeathirika kulingana na huu mradi. Tulikuwa na watu wa Lower Nzoia na tukaongea na wakaweka katika mipangilio kwamba mradi ambao unaletwa irrigation scheme utapatia watu nafasi kupanda nafaka tofauti tofauti. Na huo ndio mradi tulitaka. Hatuwezi kulazimishwa kupanda mpunga. Kazi ambayo iko kwa mchele ni kubwa sana. Kama tungepanda maharagwe, tungeweza kufuna zaidi. Bora tuletewe maji, tunaweza kupata mapato makubwa kwa mimea mingine hata kuliko mchele. So tusilazimishwe kupanda mchele. Chakula chetu ni mahindi, mtama, mihogo na mabuni. Hii mradi kusema ukweli ya mpunga imekuja kwetu, lakini hata wakazi wetu hawa hatuko tayari kwa huu mradi. Kwa sababu gani nasema hivi? Wale watu ambao wanalima huu mpunga ambao tunaletewa si wenyeji wa hapa. Watu wanaolima huu mpunga si wenyeji wa hapa. Hakuna hata mtu ako na hekari hata moja mwenye analima mpunga sehemu hii. Ni wenyeji wanalima, na maji sisi yanatuathiri. Kwa hivyo sisi huu mpunga hautufaidishi kama wenyeji, kwa sababu hatulimi sisi. Wenye wanalima wanatoka sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali ya kwamba huu mradi tafadhali wasitishe kwa hizi sehemu zetu. Hatuhitaji. Wakiendelea kulima huu mradi ya kwamba wanaendelea vile wanavyofanya hivi, basi sisi tutachukua sheria kama wananchi. Tutajilinda na sheria, kwa sababu tunajua sheria za kutulinda sisi wananchi. Tutatumia hizo sheria. Naitwa Steven Okuja.
Hii mradi kusema ukweli ya mpunga imekuja kwetu, lakini hata wakazi wetu hawa hatuko tayari kwa huu mradi. Kwa sababu gani nasema hivi? Wale watu ambao wanalima huu mpunga ambao tunaletewa si wenyeji wa hapa. Watu wanaolima huu mpunga si wenyeji wa hapa. Hakuna hata mtu ako na hekari hata moja mwenye analima mpunga sehemu hii. Wanalima na maji sisi yanatuathiri. Kwa hivyo sisi huu mpunga hautufaidishi kama wenyeji, kwa sababu hatulimi sisi. Wenye wanalima wanatoka sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali ya kwamba huu mradi tafadhali wasitishe kwa hizi sehemu zetu. Hatuhitaji. Wakiendelea kulima huu mradi ya kwamba wanaendelea vile wanavyofanya hivi, basi sisi tutachukua sheria kama wananchi. Tutajilinda na sheria kwa sababu tunajua sheria za kutulinda sisi wananchi. Tutatumia hizo sheria. Hii mradi we are trying to address two things. One, hizi mashamba ziko idle. The reason why I'm saying ziko idle, sometimes mvua ikinyesha mingi, maji inakuja inaingia kwa mashamba. Maji hiyo inaharibu vitu ya wakulima, kama ni mahindi, kama ni maragwe, kama ni mimea yote ambayo wameweka kwa shamba. Secondly, maji hii inatambaa mpaka kwa maboma. So kitu tumejaribu kufanya just to address hiyo, maji ifanye nini, itoke isiingie kulingana na ile flood yenye ilikuwa the other time. So that's what we are trying to address. Mashamba, we are not forcing farmers kupanda mpunga, but kitu tunajaribu kusema tungekuwa na bus committee kidogo na tuelezane, because unajua na hii committee to stop your project mali iko, tukue na hiyo committee na langu ni kwamba mradi usimame kwanza, then utengeze njia pali maji yataenda. Baada ya hapo haya masuala mengine hata tukiwa na kuendelea na huu mradi, mnaendelea kutuathiri, mnaendelea kutengeza umaskini Bunyala kuliko hata vile ilivyokuwa hapa awali. Kwa sababu wakazi wa Bunyala North ambao walikuwa wanalima mahindi, maharagwe na vitu vingine, sasa hizi hawalimi kwa sababu irrigation scheme ya Mudembi Rwambwa imeharibu hii eneo lote. Uriyo muno omulori muherwa kuendelea nafu Amakeni karia kabanika kwireo mumbeka ya Busia. Nukuendelea na Amakeni kene kano abaruki okurula Marachi Central barero ohumwe mwenda ubamenyi okurula Marachi Central kulo muradi okwamachi. Haure karse kano kosi nikarero okurula Marachi Central. Napigia tu asante Mosatbet Company na Maxlink Enterprise Limited kwa kutuletea maji hapa Murumba Market, kwa sababu hii maji itakuja kuwasaidia wafanyabiashara na wakazi wa Murumba, kwa sababu walikuwa na shida ya maji ilikuwa wanaenda mbali kutafuta maji, na hatutaki wananchi pia tutaongea nao wasiweze wasitoe kitu chochote kutoka kwa hii maji ambayo inawekwa hapa, kwa sababu akitoa atakuwa anaharibu uhusiano mzuri ambao hii kampuni imetuletea. Shukuru sana kwa mradi wa maji ya kampuni ya Mosat kuleta hapa maji. Vile vile hapo awali tulikuwa tunasumbukana sana maji, tulikuwa tunanunua kibuyu cha 20 bob 15 bob mtu akatia kabisa, lakini tunashukuru kwa huu mradi, itatusaidia pakubwa sana kwa hii msimu wa corona. Hakuna mkusanyiko kwa mtoni, hatutakuwa na mambo mengine mingi kabisa ambayo itakuja kutuathiri katika hii msimu wa corona. Tulikuwa tunanunua maji mahali inaitwa huko chini kabisa, ni around 1 kilometer maji ilikuwa inakuja hapa. So unajua ukilipa maji tulikuwa tunaenda gharama mingi sana kwa msimu wa corona. Pia expenses ilikuwa juu sana. So we can't survive vile tulikuwa vile. So tunashukuru sana kwa hii kampuni ya Mosat kutupatia maji kwa hii msimu wa corona. Ile wakati wa corona tulikuwa tunatoka na maji nyumbani. Sasa napongeza mradi wa maji hii, napongeza sana. Itatusaidia kwa corona, sasa itatusaidia hata wale waishi hapa karibu, hii maji itawasaidia. Nashukuru sana wenye wameleta maji, na washukuru. Kibuyu ya lita ya 20 tulikuwa tunanunua, kama maji imekuishia unanunua. Kuosha, kupika na kuosha mboka yetu tukiuza hapa. Now the borehole will go up to the
maximum aquifer. We normally drill boreholes to help the community members. In line with the spread of COVID-19, the borehole will be the first line defense, because we know washing hands is the first line of defense to minimize the spread of corona. We are also going to install solar panels, so it will be a cost minimal. There will be no charge because solar panel only uses solar energy. Second, the water will be free for the community to drink and to do their domestic purposes. So we want to sincerely thank the Mozartbet for bringing such project closer to the community and for being active in reducing and minimizing this spread of corona. County will have one borehole, but we normally come for assess the need. If the community is in dire situation for water, we always come for assess first before we finalize that they are the one who should be given that. Soko ya Murumba. Indeed, soko hii ya Murumba katika Butula sub-county is second largest kwa Bumala. Na unapata ya kwamba haikuwa na maji. Kwa hivyo Masatu Kenya wametusaidia kabisa kuleta maji hapa na tunawashukuru. Hii center iko populated vizuri na iko na zaidi ya watu 2,000. Ukiangalia wale wenye wanakaa ndani ya soko na wale wenye wanakaa nje ya soko ambao wanakaa kwa village, because village hapa ziko karibu village 3. Kuna Murumba Central, kuna Murumba East na kuna Murumba West. Zote zitategemea hii maji na pamoja na population ya soko. Na unajua hii soko iko na karibu wards 3 ambazo zinaingiana hapa. Kuna ward ya Marach West, kuna Kingandole na kuna Marach Central. Hao watu wote huwa wanaishia hapa na inaonekana itatusaidia sana. Sisi pia we attended that na tulikubaliana na wananchi ya hapa na kwamba ni wao ndio watalinda hii maji na wao ndio wanatumia hii maji. Kwa hivyo ulinzi wa maji tunategemea wananchi wenyewe walinde maji yao. Orio muno omulari muherwa wendelala nafu Amakeni karia kabanika kwireo mumbeka ya Busia alalende imbeka ya Bungoma. Nukuendelea na Amakeni karia kabanika kwireo mumbeka ya Kakamega avamenyi ohurula mumbeka ya Kakamega ohurula olukongo luriambi nende sikuli esia esamboko alalende olukongo olwa emboko babere n'obusangafu okulondokana nende omuradi okwamachi haurekeresie omwami anjeke kumako akene kano akomuradi akamachi alala nende omuradi okwesitima. Iko na mpango kuleta maji shuleni. Shule yetu Shamboko iko na maji na shida ya maji na mheshimiwa ametilia ile jambo maanani kabisa. Nataka maji iweze kufika shule yetu ya Shamboko, na ikifika shule ya Shamboko pia wale watu ambao wanakaa karibu na Shamboko wataweza kufaidika, kama Shamboko area yote kuja Isembe area hata kufika Ekombe maji itaweza kufika kule. Kwa hivyo iko na mipango mizuri ambayo anashughulikia kuhakikisha kwamba area yake watu wanafaidika jinsi ilivyo. Kuongezea kwa yale, nafikiria pia mambo ya stima. Watu wa Shamboko kuna sehemu ambapo stima haijafika, lakini mwenyewe amefuatilia. Ya Western Nyota TV kuendelea nafu Amakeni karia kabanika kwao mumbeka ya Kakamega. Uchukuri ababwe changuli ohurula mumbeka ino bandoma ndomema kwa mangi okulondokana nende obuluwai obwa COVID-19. Kanoni kwa babere nako okulomanomera abamenyi ohurula mumbeka eneyo ya Kakamega. Tumeanza kufahamisha Wakristo wetu ya kwamba wanastahili wapokee hilo chanjo, kwa sababu ni vile ambavyo serikali imetuhimiza tufanye hivyo. Kwa hivyo sisi pia ni kati ya wale ambao tunaunga serikali mkono, isipokuwa ni vile haijatufikia wengine karibu na sisi huku. Lakini tutakapojua ya kwamba iko mahali fulani ambapo tunaweza fika, itabidi tuende mahali pale ili tupate kupata hiyo chanjo. Kuanzia kwetu sisi kama vicars in charge, shemanzi na wengine wote ndio Wakristo pia waendelee. Ombi letu kwa serikali ni kwamba sisi kama kanisa la CEC tumekubali ya kwamba tutafuata masharti yao. So long as vile walituambia ya kwamba
to keep distance na tufanye hizo vitu zingine, tutatimiza hayo, lakini watukubali tuendelee na kukaa katika hiyo hali ya kuwa kanisani tukifanya mikutano kwa ule muda mchache tukiwa tumekeep social distance na tumefanya mambo yote. Tujaribu sana tuwe safi, tuone ya kwamba tumeweka yale masharti ambayo yamewekwa, kwa sababu afya ni yako, afya ni yangu, na usingoje mtu kukuchungia mwe. Orio mno omuloro muherwa kwendelela nafu kumakeni kareka banukakwireo mumbo ya Kenya. Ngula baborere mbwe Western Nyota TV inakurera karamakeni inakurera uri umonyi obanu bwehore hamuchingongo madala kefu ona murango ringane olukongo fulani ngane chifu fulani akubesanya mirimo nora kaburirano nora buri umonyi obwano so boburire haba so bano umonyi buria obona fukirira orio mno khalala nasi kumakeni kareka banukakwireo kumera nesie Prisca Achuki nyelonda yori na Piustanga Western Nyota TV ano nio